GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you are well and are ready for Afcon Cup games today. There are going to be games today, and I will make sure that you get a quickly updates. Please do like and subscribe to my channel to get a all update. Thank you so much. Moja kati ya mchezo ambao watu wengi sana haswa katika nchi ya Tanzania walikuwa kusubiria ni timu yao pendwa ya Taifa Stars ambapo leo wako ugenini wanacheza na Equatorial Guinea. Sasa mchezo huu utakuwa nyumbani kule kwa nchi ya Equatorial Guinea ambapo Tanzania licha ya majonzi makubwa ya kumpoteza rais wao mpenzi nazungumzia John Pombe Magufuli lakini leo wataingia uwanjani majira ya saa 4 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki ambapo watavaana na timu hii. Mchezo wa mwisho tunakumbuka kwamba timu ya Tanzania iliweza kupata ushindi wa goli 2-1 katika uwanja wa Mkapa. Sasa leo ni mchezo wa marudiano muda si mrefu kupitia hapa ndani ya GenX Online TV tutakuwa live kukuletea huu mchezo na upate kutazama ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa linaendelea. Kwako wewe kuwa wa kwanza kupata kutazama huu mchezo basi ni kusubscribe, like na kucomment ili mradi story yetu habari zetu ziwe nyepesi zaidi kukupa na uweze kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa linaendelea haswa hata highlights ambazo tutakuwa tunazituma wewe utakuwa ni miongoni mwa wadau kuzipata na kukumbusha tena na tena usiache kusubscribe, like na kucomment ili tukupe linki na uweze kufahamu ni kipi na ni lipi linaloendelea haswa kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Takometisha yani ile global isi kabisa bana hii. Ciao.